kilimo ni nguzo ya uchumi wetu. Tumshukuru rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo. Mradi wa unyunyizaji maji wa Mwea ni mradi mkubwa zaidi wa kuzalisha mpunga hapa nchini. Kilimo cha mchele ni uti wa mgongo wa uchumi wa sehemu hii. Mimi sijaanjiliwa ama kitu ingine, mimi nafanyanga kazi yake ni ukulima peke yake. Lakini maji yanayotumiwa kunyunyizia mashamba hayafikii viwango vinavyohitajika. Maji inaonekana kwa mtaro ni kidogo, lazima watu ni wengi, mashamba ni mingi, lazima kila mtu agawiwe kisamba lake maji yake. So inakuwa ni tatizo. Ili kutatua tatizo hili, Rais Uhuru Kenyatta aliwekeza kwa ujenzi wa bwawa la Thiba katika kaunti ya Kirinyaga. Na ahadi tuliitoa ya kwamba hii damu tutahakikisha ya kwamba tumeanzisha, na leo hii tuko hapa kuanzisha kirasmi ujenzi wa damu hii ya Thiba. Aidha, mradi huu umetoa nafasi za ajira kwa wakazi. Kwa wakati huu tumeajiri katika counties 33 out of 47, na Kirinyaga County ndio inaongoza kwa ajiri kwa 47% kati wafanya kazi 700 wale tuko nao. Watoto wangu nimewalea na hii kazi, wamesoma high school, wamesoma college, na kuna wengine bado wanasoma, na nimefanya mambo yangu ya development na hii kazi. Pia biashara ndogo na za kadri zimenufaika. Contractor mwenye wako hapa, zile materials anahitaji ananunua hapa Kirugoya, Kutus na within Kirinyaga. Wakulima wana imani bwawa hili litawawezeshia kuzalisha mchele zaidi ya viwango vya sasa. Tunashukuru serikali yetu kwa sababu ya kazi jema wanafanya, kwa sababu hiyo maji itakuwa mingi na pia itaongezea mazao kwenye hizo eka. Bwawa la Thiba ni mpango mahususi wa kuhakikisha uzalishaji chakula cha kutosha, ambao ni nguzo muhimu ya ajenda kuu ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta. Hii damu ikiisha, hata wale ambao walikuwa wanakuza mpunga hapo mbeleni, we can now have two crops, two seasons because of this dam. Wenye naweza ambia president wetu, kwanza ni kumpongezi kwa sababu isipokuwa ni yeye, wenye tumefika hatungekuwa tumefika. Rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo.